Ya utanjua. Hadi mganga. Karibu karibu. Keti chini. Nime shida zako. Mganga, shida yangu mimi nataka unipe utawa. Yaani hata nikienda kuipa nisionekane. Yaani mambo kidogo. Mambo kidogo sana. Hii dawa. Ya mafuta. Nataka unachukua hii kila siku. Unajipaka. Hakuna mtu anaweza kuona. Hivi unaweza kuwa ni visible. Mtu anasiniona. Unaweza kuwa kama ya wifi. Hiyo. Acha sasa nichipake. Leo watu watajua wachui. Sio saa hii. Acha tu nichipake saa hii. Kuna mwili nataka niende. Hivi sasa nataka ni physical. Ni physical, hakuna mtu atakuona. Hivi hata nikienda kuipa mtu hata haezi kuniona. Haezi kuona kabisa. Sasa mimi nataka niende niipe. Haezi kuona. Are you sure? Yes. Sasa najua nitakuja nikupea kitu kidogo. Nataka niende sasa nianze hiyo kazi. Anza. Kuna makuku ziko hapa chini. Nataka niipe hivi. Ndio tupate hiyo pesa nikuje nikulipe. Sawa. Hivi sasa nataka ni physical. Mganga ndio maana mimi nakuja. Acha niende hivi. Hivi nikichipuka hivi sasa. Sisi onekana? Asante sana mganga. Acha sasa mimi niende hivi. Nipea dawa. Ya kukui ni visipo. Hivyo mtu anisiniona. Sasa watu watachua wachui. Hata sasa sionekani. Sionekani. Sahi sasa. Isi kuku nenda niipe. Hakuna mwenye anisiniona. Sahi niko ni visipo. Niko na dawa. Hata kwanza nijipake visuri. No problem. Hata sasa sahi ndia wanioni pi. Watu wavumi kui kichichi. Sahi sasa nimekaa mchawi ulichino. Okay. Sahi sasa watu wanioni kapisa. Yani huyu mganga ananipea dawa. Hivyo nikiipa, hakuna mtu mwenye anaweza niona. Hivyo sasa sionekani. Niko invisible. Sipo kudenda nasi. Hey! Meet. Hey, wewe, unafanya nini hapo? Kwani unaniona? Nakuona. Hey! Chai! Okay. Subscribe, share, comment. Yani share na marafiki zako wote, familia yenu, marafiki zako. Acha tunaenda kurudi shule lakini si maneno. Acha leo ndo tumekumbuka. Tumekaa siku mingi bila kupost kitu. Sasa leo ndio tumekumbuka tu post. Sasa wapi bitu naweza kuambia nini? Wewe una jambo la kuongea, hebu waambie kitu. Ninaambia kwa fans wetu wote, asante kwa kupiga support hapo YouTube. Support gani? Unachoa tukipost kitu amu view. Wewe sasa unataka kuwapea chini na wacha wao view. Support si kuna wenye wamesubscribe, kuna wenye wameview. Kuna wenye wamesubscribe, kuna wenye wameview. Sasa tulikuwa tunawaambia. Sasa hii wiki kwanza fera tumeanza hivi kwanza hivi. Vitu tutakuwa tukiposti vitu kali kama hii sasa hii.